Nimekuambia wewe uwezi elewa hizo story. Achana na hizo story. Achana nazo completely. Wewe kuja nikupe. Angalia sasa kiatu yenye unatembea na kama give you money my friend. Hii noma itakusaidia. True family they are very nonsense people. Always kusaidia. Unanishikia nini? Tuende. Do you know I have my lawyer? You have your lawyer. Sikuje unanishikia nini? Utampigia. Unanishikia nini? Hebu niache. Nataka kunipiga. Twende. Hebu niache. Hebu niachilie. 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 Nashanga huyu twende naye bana. Unajua na usijaribu kunishika. Usijaribu kunishika. Shika hizi. Twende. Usijaribu kunishika. Niachilie. I have my lawyer.